Karibu. Oh, umefika. Nimefika. Karibu sana. Asante. Umesafiri aje? Niko mzuri. Karibu sana. Asante. Uko na nyumba mzuri. Asante sana. Umesafiri aje? Umesafiri aje? Nimesafiri vizuri. Nimepata zile gari kubwa kubwa zinatoka huko nyumbani. Sasa na vile umenitumia direction, nimefuata tu hiyo direction nikafika. Hiyo ni poa. Sasa nikuulize, nataka tujuane. Mimi naitwa Mama Nisim. Na niko na watoto watatu. Mtoto wa kwanza yuko 8 years old. Wa pili yuko 4 years old and then mwisho kabisa yuko 3 months. Wewe umeshafanya kazi mahali popote tena? Umefanya wapi? Kwanza kabisa nilianza na kufanya kazi huko Nakuru. Ulifanya for how long? Nakuru nimefanya 7 years. 7 years. Alafu nikaingia kwa familia ya pili, nikafanya nao kama mtoto kwanza alikuwa 2 weeks mpaka wakakuwa wakubwa. wakaenda boarding. Na mbona ulitoka huko? Sasa unajua ni ya dunia, wazazi wa watoto waliaga dunia. Sasa wakachukuliwa na watu wako kina mama. Kwa hivyo unaniambia unajua kuangalia mtoto mdogo? Najua kuangalia mtoto mdogo. Si hata mimi mwenyewe niko na watoto. Uko na watoto wangapi? Niko na watoto watatu. Haya. Na mzee? Tuliachana, sasa mzee akaamua akachukua akaoa mtu mwingine na mimi nikachukua watoto nikaamua acha niwalee watoto. Sasa watoto wako kwetu. Kwa mama yangu. Hata hii kazi natafuta ndo nipate pesa nilee watoto wangu, waende shule, na mama yangu pia hata nimsaidie. Ulikuwa unataka nianze kukulipa how much? Umesema uko na watoto wangapi? Watoto watatu. Oh, watatu. Ningependa kwanza unipatie 4,500. 4,500. Ama unaweza kupatia discount utoe hiyo 500. Ebu acha jokes. Ati, how much do you want me to pay you? 4,500. No, I won't start by that. In Tanzania, 8,000. That's too little. 4,000 is too little for you. Ati, asanti sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, Mungu abariki nyumba yako, Mungu akubariki watu wa kwenu wote, Mungu akubariki mpaka mzee wako. Mungu abariki sana. Wewe ni mtu mzuri sana. So kuna zile chakula haukuli wewe? Sikunywangi chai ya maziwa, lakini zile chakula nakula, mimi nakulanga tu mboga na strungi. Chakula gani zingine tena unakula apart from mboga na strungi? Mboga tu na strungi, hiyo ndio tumezoea huko nyumbani kwa shago. Mboga na strungi peke yake? Uko na miaka ngapi wewe? Ikifika November, hapo sasa nakuwa 16. How old are you? Uko na umri wa miaka ngapi? Ndio nakwambia November ni 16. You're 16 years old. 16. Years old wewe na uko na watoto watatu? Ulikuza na ID yako? ID niko nayo hapa. Nitakupatia ni vile iko hapo chini. Na off unataka kuonaenda siku gani? Sitaki off. Huku sasa najua nani. Hata sijui mtu yoyote huku. Hata sina ma relatives huku. Mimi niko tu hivi peke yangu. Hautaki off? Sitaki off. So unataka tufanye kazi for how long ndio uweze kurudi home? Mimi vile nilikuja mimi nilikuwa nimekuja tu kufanya kazi. Pesa nitatumia mama yangu. Sasa wewe ndio utaniambia kama unitaki tena ama nini. Mimi ni kazi nimekujia. Ni wewe tu ndio umenileta. Ni wewe ndio nitakufanyia kazi. Mpaka siku ile utachoka na mimi. Hata kuna nilikimbia kwa shamba, nikakuletea hizi mabuoni hapa na hizi vitu, hizi ni zako. Sikukuwa na wakati mingi sana. Asante. Karibu. Asante. So, auntie, karibu sana kwa hii familia.
Mimi nimeoleka. And the most important thing kwa hii nyumba ni watoto. As long as the kids are comfortable, I'm happy. Of course, watoto lazima, like, they have to be well taken care of. Sipendi watoto wakipigwa. Na msichana wa kazi, na nataka watoto wangu, yani, uweze kuwaelewa. Kozi ni wadogo sana. Unawapeleka pole pole, don't shout for them. Kama just in case umuambia kitu na hawaelewi, just try and speak to them because they are very, very young. Yes. But otherwise, watoto wangu, I'm sure you guys will get along very well. Welcome to our home. I hope tutafanya kazi vizuri. Asante. Haki Mungu akubariki. I'll show you your room. You'll be sleeping alone. The kids have their own room. And... Room yangu peke yangu? Hey. Mungu akubariki. Karibu sana.